Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu, najisalimisha kwako, uniokoe na unikomboe, nifungue kutokana na kifungo hichi cha kutembea ovyo ovyo. Nimejisalimisha kwako, unibadilishe na niwe kiumbe kipya. Kuanzia siku ya leo nakupa maisha yangu, nakupa nafsi yangu, nakupa mwili wangu, nakupa moyo wangu. Yesu tawala, Yesu tawala ndani yangu. Kuanzia siku ya leo nimekataa shetani, nimekataa shetani na mambo yote yanatokana naye. Nimekataa ufalme wa giza.